Idadi ya maambukizi mapya nchini imeonekana kupungua kila uchao, japo wataalam wanashikilia kwamba mambo bado kwa Wakenya kulegeza kamba kujilinda na tandavu ya corona. Licha ya onyo hili, Wakenya wengi wakiwemo wanasiasa na hata wananchi wa kawaida wameendelea kuonekana wazi wazi wakikaidi maagizo ya kujilinda. Kadzo Gunga na tuarifu zaidi. Nje ya kanisa la AIC Pipeline hapa jijini Nairobi, umati wa watu, wakubwa kwa wadogo, wamezunguka msafara huu wa naibu rais William Ruto, pengine kwa furaha ya kutembelewa na mgeni wa kipekee, furaha ambayo huenda ikawa karaha, kwani wamesahau kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona ambavyo vinasambaa kwa haraka. Wengine wakionekana kutovaa maski au kuishukisha chini kwenye kidevu. Hili la wanasiasa kukiuka maagizo sio geni. Hata katika mitandao ya kijamii, wanasiasa waliojumuika kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa kwa mama Aida Odinga wakiweka picha wakifurahia maisha pasi na kuzingatia sheria za COVID-19. Ama kweli, viongozi ndiyo huwa kioo cha jamii. Kwani, katika ziara ya Citizen TV mitaani hii leo, wengi hapa jijini Nairobi hawajatilia maanani. Maski zipo kwenye videvu, wengine hawajavaa kamwe, na wala mshipa hauwagongi kwamba ni sheria ya kuwalinda wao wenyewe na wale wanaowapenda. Kuvaa maski kila wakati na pesa ya COVID mmesema imetumiwa vibaya au sio? Sivyo, hakuna COVID. Mi maski yangu wacha ikaa hapa ifunike ndevu. Chuo kitu nimesikia cha kwanza, idadi ya wagonjwa imerudi chini. Kitu ya pili, kuvaa maski na sio askari asinishike. Ni yua karao. Tafadhali, mimi nimeokoka, ni yua karao. Huyo ndio naongopa. Sio corona. Kwenye steni za magari ambapo awali kulikuwa na mitungi ya maji na sabuni ya kutumika na abiria kabla ya kuabiri magari, vitu hivyo havipo tena. Oh my Lord. Na kila sehemu ambayo tulipita leo, wananchi wengi wameonekana kutotilia maanani kanuni za Wizara ya Afya, huku safari za usiku zikifanyika pasi na sheria za kutosafiri baada ya saa 3 kuzingatiwa. Haya yanajiri huku idadi ya maambukizi hii leo ikiwa 263 kutoka kwa sampuli 4424. Waliopona hii leo ni 98, huku wawili wakipoteza maisha yao kwenye takwimu za hivi leo. Na licha ya idadi hiyo kuonekana kuwa chini kilinganishwa na idadi za majuma matatu yaliyopita, wataalamu wanashikilia kwamba asilimia ya kiwango cha maambukizi bado kiko juu. Hivyo basi, ni sharti kwa Wakenya kuendelea kuzingatia kanuni za kuiweka korona mbali. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi. Na mnajiuliza ni kuchoka au ni kukata tamaa?